mwaka ni huu. Mulisikia wale wanashindana na mimi walikuwa wanaendesha mambo ya porojo. Walituambia ati William Ruto hawezi kufika 2022. Si William Ruto niko hapa 2022. Walituambia ya kwamba William Ruto hawezi kufika kwa debe. Sasa kwa sababu wameona imeshindikana, ati saa hizi wanatuambia ati William Ruto atashinda kura, lakini deep state na system ati haiwezi kutangaza William Ruto kuwa rais, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona, mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nataka niwaambie hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera hawana. Tuko na mpango hawana. Tuko na chama hawana. Tutawashinda 2022 hii August. Tutawashinda na kura nyingi sana. Baada ya sisi kuwashinda, wataanza kusema huyu William Ruto hawezi kushinda kwa ile kura ingine inakuja 2027. Lakini tukiwashinda 2027 tena, watasema William Ruto hawezi kwenda mbinguni.